kufaja amba Jerry. Forget about these characters. Unajua, hii watu walikuwa kwa Azimio wamechanganyikiwa. Aenda huko. Zindio hiyo wamechanganyikiwa. Hajui la kufanya, amekwama. Unajua alikuwa anafuata hiyo mzee ya kuzimia, wakifikiria ati atakuwa rais wa Kenya. Sasa anafikiria ati akitaja jina yangu, atakuwa na relevance. Let us ignore these Azimio characters. Azimio imesabaratika. Simumesikia hata rais wetu wa zamani amesema atatoka Azimio. Na tunamukaribisha. Hata tumehuzinika rais Uhuru akiwa huko. Hakuwa na biashara kwa Azimio. Hata yeye tunamukaribisha. Kama ameona huko Azimio hapana faa, arudi nyumbani. So let us ignore these Azimio fellows. Hawa ni watu wabaya wamechanganyikiwa. Wako they are still living in denial. And we are busy. Sisi tuko na kazi ya kufanya. Tuko na kazi ya kupanga mambo ya hustle fun, mambo ya kupanga soko na kazi mingi sana. So let us ignore those characters. Sisi wacha tufanye kazi ambaye tulipewa na hii wananchi. Mambo ya hii soko governor, hii kamati wamekuomba appointment. Mukuje muongee. Wakuja siku gani? When? Bana, sema saa hii. Peana appointment hapa. Ndio tutafanya kazi kuhizi. Yeah? Wakuja lini kina nile? Friday hii saa ngapi? Haya, saa tatu kamati muende muone gavana. Si ndio tukimaliza kazi? Unajua nikienda bahari tunataka tumalize kazi. Haya. Mambo ya dawa za kulevia katika Nyeri town. Hapa. Eh? Si ni hapa? Tumesumbuka sana. Na unajua serikali iliyopita. Hawa watu walikuwa wanashikwa, wanawachiliwa. Sidiyo likuwa naendelea? Sasa, tuko na serikali mpya ya raia. Nyinyi ndiyo wenye kusema. Simunasema hiyo watu wachukuliwa watua? Na unajua because hii shida imekuweko for a long time. Regional Commissioner, I want you to take a personal charge. Wewe, tukitoka hapa, uite kamati yako ya usalama, muanze musako, musanye hiyo watu, kwa sababu hatuwezi kubali watoto wetu waharibiwe tukiwa na polisi hapa. Ufanye leo na kesho na Jumatano, Alhamisi nitakupigia simu saa 1 asubuhi uniambie umeshika watu wangapi na upeleka kotini wangapi. Listen down. And that one because wewe hata kama uko in charge wa Nyeri wa region yote unaishi hapa Nyeri. So ni mzuri kama unaishi hapa Nyeri kuwe na usalama. Ushione tu arekia. Na maa kwenye ito moho urelathimu. Kijomotire na namba yako wa. Regional Commissioner hii watu yote wako na namba yangu. So wewe ujue usipofanya una bahati. Watanipigia simu. Na sitabadilisha namba na sibadilishi. Aya, tungetaka sasa tuseme. Adwa ito. Adwa Nyeri. Adwa Nyeri. Ndashoki ya gado. Eh? Adu wakua? Nyoba itu. Nyoba itu. Siana shito siya mau mau. Maga ni muaje kilowega. Ni muaje kilowega. Nie na wiri ya muruto tuwale hadu hacheke. Ide motiwe maa nyitawa makajiki ya Kenya. Makanyi itafuraidi. No kumenya kwega ibatu hidere.